Kuna bwana mmoja alikuwa akifanya kazi kwenye kiwanda fulani cha usafirishaji, kiwanda cha kukausha samaki. Sasa yeye ni injinia wa zile mashine. Siku moja yule bwana ana tabia, akiingia kwenye geti kuna mlinzi. Mlinzi ni mtu wa chini ndani ya kampuni, au sio? Lakini huyu bwana akifika, yuatoka kwenye gari amsalimia, baba shikamoo, aingia kazini kwake. Akitoka, haya baba, tunakutangulia, sijui nini nini, ubaki salama, nini, maneno mazuri amwaga. Siku moja huyu bwana akaingia kwenye ile chumba cha mitambo ile ya kugandisha. Alipoingia kwa haraka, ataka kuchukua kitu kutoka, kufungua ule mlango, hakuregesha vizuri ule mlango, ukaregeshwa na upepo, ukajibana, funguo ikaanguka chini. Yule bwana ndani akapiga, hakipiga kelele haitoki. Yule bwana akasema, kifo kimfanya nini? Kimenifikia. Piga kelele zake, hakuna anayemsikia. Agonga, hakuna, watu ndio waenda zao. Akabaki pale mpaka amefikia sasa, baridi ile imemwingia na yeye imefika hali wasubiri kifo amekaa. Yule mlinzi akasema, mbona huyu fulani sikumuona akitoka? Wema, kawaida huyu akitoka lazima afanye nini? Anisalimie, aniage. Leo sijamuona akitoka. Hapana, huyu hajatoka. Huyu akitoka na hapa lazima anisalimie mimi, aniage. Huyu bado. Wema ukamsukuma mtafute. Ikabidi aende kwenye sehemu zake za kazi. Moja ni kule Cold Store. Alipofika, ishara ya kwanza akaona funguo imeanguka nje. Akivuta mlango umebanika, akajua huyu yuko ndani. Akifungua yule jamaa, ameganda kama samaki na hizi, ndio. Kamtoa, kamzoazoa, kaita wenzake wakamsaidia, kapelekwa hospitali akatibiwa. Huyu mlinzi siku ya pili akaitwa ofisini na manager. Kamwambia, twashukuru kwa kazi uliyoifanya jana kumwokoa mwenzako. Lakini kuna swali muhimu. Umefanya kazi nzuri, lakini twakuuliza, wewe ulienda kufanya nini kule kwenye ile sehemu ya kuhifadhiwa samaki? Inaonekana ni mchezo wako wewe, enda kutuibia. Ulijuaje ule bwana yuko pale ndani? Linalokupa ni lipi? Wewe ni mtu wa mlangoni mpaka ukaenda huko kwenye Cold Store? Inaonekana una mchezo unacheza. Yule mlinzi akasema, jamani, kuwe ni nadhana mzuri. Mimi kilichonipeleka pale ni wema wa ule bwana. Yule bwana kwa miaka 35, akiingia akitoka lazima anisalimie, aongee na mimi vizuri. Siku ile nikamkosa, nafsi ikanisuta, haiwezekani kuwa ametoka huyu bila ya kukuaga. Ndiyo nafsi ikanilazimisha nimtafute, na kweli nikifika akakuta funguo imeanguka, nikajua huyu mlango umejibana na iko ndani, na ndiyo nikamsaidia. Kilichomsaidia huyu ni yale mazuri yake ya tabia yake njema, ndiyo iliyomwokoa na majanga haya ya kuganda kama samaki, kwa sababu ya wema wa salamu anayomtolea mlinzi. Tujiulize sisi, ni wangapi tu ambao tunadharau? Ni wangapi ambao hatujali? Ni wangapi ambao hatufikirii kwamba sisi ni wanadamu, na tukimfanyia wema mwanadamu tutalipwa wema na nani? Na Allah tabaraka wa taala.